Ulitembea juu ya maji, Yesu, hakuna ngumu kwako. Njia pasipo na njia, wafanya njia pasipo na njia, hakuna ngumu kwako. hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna ngumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hakuna ngumu kwako. Yesu
Blessed worship. Bwana wetu awabariki sana. Nataka kuwashukuru wote wako nasi katika mtandao na wale ambao wanatutazama wakiwa nyumbani. Na siku ya leo ni ibada, ni siku ya ibada, ni siku ya kubarikiwa, ni siku ya kuinuliwa na Mungu wetu. Na tunashukuru kwa sababu umetusikiza, unatutazama, na siku ya leo utabarikiwa. Ningetaka tuombe, alafu tutasoma neno na tutaenda kubarikiwa siku ya leo, ikiwa ni ibada ya tarehe 11, ibada ya mwezi wa 4. Washa tushukuru Mungu pamoja. Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tunaposikia hii neno, utubariki na ibada ya leo. Wanaotutazama nyumbani, wakiwa barabarani na sehemu zingine, uwafanikishe na ubariki hata taifa letu, kuanzia president wetu, deputy governors na viongozi wote. Tunawaombea amani, wale wagonjwa waponye na kuwe na amani katika taifa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Siku ya leo nataka tuweze kumiliki neno katika kitabu cha Luke chapter 15. Tutasoma mstari wa 17 mpaka 19. Na majina yangu naitwa Bishop Delito kutoka Wogata Longai World Restoration Center. Na siku ya leo nataka kuongea ujumbe unaoitwa kujirudia tena. Una uwezo wa kujirudia, coming back to your senses. Ningetaka siku ya leo ujue unaweza kujirudia na ukaweze kurudi mahali pako na Mungu atakubariki. Katika Luke chapter 15 verse 17 inasema ya kwamba when he came to his senses he said, how many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death. I will set out and go to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Nataka siku ya leo kuongea ujumbe unaosema mambo ya kujirudia. Kuna kijana moja, maandiko yanasema alikuwa anaitwa prodigal son. Alikuwa mtoto mpotefu. Alikuwa na baba na walizaliwa vijana wawili, yeye na ndugu yake. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ukisoma mstari wa 11, ilifika mahali huyu kijana akamwambia, na ni ule alikuwa mdogo, akaambia baba yake, nigawie mali yangu ambao itaweza kuniagukia nikaweze kuitumia. Baba naye akagawa mali, akapatia huyu kijana mali yake, ule mkubwa akamwashia mali yake, na huyu kijana mdogo alipogawiwa mali yake aliondoka akaenda nchi ya mbali. Kosa la kwanza aliyelifanya ni kutoka na kwenda nchi ya mbali, kujidisconnect na mzazi. Kuna makosa mengi watu wanafanya, wanaondoka kwa wazazi wao, wanaondoka kwa marafiki wao, wale wanaweza kuwasaidia. Huyu kijana ndiye alifanya, alitoka kwa wazazi na akaenda nchi ya mbali. Jambo la pili, maandiko yanasema kukawa kiangazi na akaanza kukula na nguruwe. Huyu kijana ambaye alikuwa kijana mzuri akajikuta anakula chakula ya nguruwe. Na hiyo ni jambo ambalo linafanyika hata siku ya leo. Unaona mtu ambaye amebarikiwa, mtu ametoka kwa boma mzuri, mtu ambaye ametoka kwa familia mzuri, lakini kwa sababu ya kujitoa kwa baba yake anaenda kukula na nguruwe. Huyu kijana alikuwa anakula chakula ya nguruwe, maana aliajiriwa nchi ya mbali, mali imeisha. Ile mali yote alibeba, alikula na ukahamba, akapoteza mali yote na akaishiwa, na kukawa na kiangazi.
akaanza kukula na nguruwe, na alikuwa anaishi vizuri baba yake. Boma yao ilikuwa boma mzuri, hawakuwa watoto wengi, na baba yao alikuwa na mali. Ukisikia huyu kijana akisema nigawie mali yangu, ni kusema kulikuwa na vitu sigegawa, na huyu kijana akawa akona kila kitu, lakini akaenda nchi ya bari akapoteza kila kitu. Maandiko inasema akakula na nguruwe, akaanza kukula na nguruwe, amepoteza, ameajiriwa sasa kulisha nguruwe, sasa anakula na nguruwe, anakula chakula ya nguruwe. Na ni kijana alikuwa na nafasi mzuri, ni kijana alikuwa na maisha mazuri. Maandiko inasema ya kwamba siku moja huyu kijana ikabidi ajirudie. Akajirudia akasema, ni watu wangapi wafanyikazi wanakaa na baba yangu nyumbani, wanakula vizuri, wafanyikazi, hata kuliko vile mimi nateseka, na mimi ni mtoto lakini nateseka kuliko wafanyikazi walio kwetu. Akaanza kujirudia hiyo mstari wa 17. Na ujumbe wangu wa siku ya leo, nataka kuongea mambo ya kujirudia. Huyu kijana hata kama alipoteza, hata kama alienda nchi ya bari, hata kama alipoteza kila kitu, alikuwa na roho ya kujirudia. Akajirudia akasema, ni watu wangapi wako kwa baba yangu, wafanyikazi, wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanaishi vizuri, na mimi ninateseka. Akajirudia mstari wa 17, Luke 15:17, akasema, nitainuka nirudi kwa baba, nimwambie mimi nimekosa hapa nimekosea bingu na nimekukosea wewe, na sihitaji kuitwa mtoto, nahitaji hata kama utanifanya kama mfanyikazi, lakini unirudishe nyumbani. Huyu kijana alijirudia, na siku ya leo nataka kuongea ujumbe unaosema mambo ya kujirudia tena. Ujirudie, uone mahali ulipo. Saa hii kuna mambo mengi naendelea, kuna corona, kuna stress zinaendelea, watu wengi wamehangaika, lakini wewe ni kama huyu mtoto amepotea. Pengine mahali huko sio mahali Mungu anahitaji wewe uwe. Wewe pengine ulikuwa katika familia mzuri, ukapoteza, ukafanya mambo, ukaenda bali, ukaenda kutumia maisha yako vibaya. Sasa umelewa, umefanya mambo mengi katika maisha, umepoteza kila kitu ulikuwa naye, na sasa unakula na nguruwe. Sasa ningetaka uinuke, urudi katika ubebe kwa wazazi wako, urudi katika ndoa yako, urudi katika familia yako, urudi katika mke wako, umrudie. Wewe unakula na nguruwe, wewe unaishi maisha mabaya ambao huhitaji kuishi maisha kama hayo. Ukiangalia na nyuma, unaona ya kwamba watu wa refu yako wako juu sana. Wale mlikuwa nao walikuasha, wengine mlikuwa nao wanaendelea vizuri katika maisha, lakini wewe ulienda nchi ya bari, ulienda bari. Sasa unakula na nguruwe. Sasa mahali ulipo unakula na nguruwe, unaishi maisha ambao sio sawa. Lakini siku ya leo nataka kutia moyo, nikwambie, inuka, urudi kwa wazazi, inuka, urudie Mungu wako, inuka. Unaweza kurudia Mungu wako na ukatumike tena. Pengine ulikuwa unainuka, unafanya kazi ya huduma, lakini hiyo huduma siku ya leo haiendelei tena. Lakini siku ya leo nataka kutia moyo, nikwambie ya kwamba una uwezo wa kurudi nyumbani, una uwezo wa kurudia Mungu wako, una uwezo wa kurudia familia yako, una uwezo wa kurudi katika huduma na ukatumikie Mungu tena. Watu wengi wameenda bali, watu wengi wameenda bali, wako bali na wazazi, wako bali na uwepo wa Bwana. Pengine ulikuwa muombaji, pengine ulikuwa muibaji, pengine ulikuwa unajitorea, pengine ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, ukatoka ukaenda bali. Sasa unakula na nguruwe. Sasa mahali huko maisha sio sawa. Huyu kijana alipogawiwa mali yake,
alienda bali, akaenda kupoteza mali yake, akaenda kutumia na marafiki, akakunywa, akafanya ucherati, akapoteza kile kitu alikuwa naye. Lakini ule uzuri, huyu kijana alikuwa na wazo la kujirudia. Na siku ya leo nataka kutia moyo wewe unaonitazama, nikwambie ya kwamba una uwezo wa kuinuka kama huyu prodigal son. Urudi kwa mzazi, umwambie baba, ninajua nilikukosea. Baba wa kiroho, uko na baba wa kiroho, umwambie nimekukosea baba, nisamehe. Uko na wazazi, uambie wazazi, mzazi wangu nisamehe. Uko na bwana, umwambie bwana, nisamehe, nilikukosea mume wangu. Uko na watoto, uambie watoto wako, nimewakosea, nisamehe, na watoto watakusamehe. Maandiko inasema ya kwamba huyu kijana alienda akitafakari vile atamuelezea baba yake, akaenda akisema, nitamwambia baba, nimekosa bingu na nimekukosea wewe. Mimi sihitaji kuitwa mwana, nifanye kama mfanyikazi na unirehemu, unirudishe katika boma, unirudishe katika uwepo wako. Na maandiko inasema ya kwamba alipoinuka akaanza kuelekea nyumbani, baba akiwa bali ule kijana, baba akamuona, akawa na huruma nyingi, akamkibiria ule kijana, akamkubatia. Naye kijana napiga magoti akimwambia, baba, nimekukosea na nimekosea bingu, sihitaji kuitwa mwana wako, nirehemu tena, unikaribishe kwa boma, unilete kwa connection yako, kwa covering yako tena. Maandiko inasema baba hakusikiliza maneno haya, alisema mara moja huyu kijana abadilishwe mavazi. Akaoga, akabadilishwa mavazi, akawekwa pete, akawekwa viatu. Na ninataka kuelezea siku ya leo, ile pete aliwekwa ilikuwa ni connection. Baba akajiconnect na mtoto tena, akajiconnect tena, wakawa kitu kimoja. Siku ya leo nataka kudeclare ile mambo connection ulipoteza, Mungu atailete tena. Ikiwa uliachana na your wife, uliachana na watoto, uliachana na Mungu, uliachana na mzazi, uliachana na baba wa kiroho, sasa Mungu atakuconnect tena. Hiyo pete huyu kijana alivarishwa ilikuwa ni connection, na Mungu akuweke connection tena, akuunganishe na baba tena, akuunganishe na watoto tena, akuunganishe na jamii tena, akuunganishe na uwepo wake tena. Maandiko inasema akafarishwa nguo, alikuwa na matabara, alikuwa na nguo ambao hasieleweki, akavalishwa nguo. Na hiyo nguo siku ya leo ni utukufu karudi kwa ule kijana, akawekwa vazi la utukufu, akafunikwa uchi au kuonekana tena. Wale wanaokushekelea, wale wanaona kama huwezi kusaidika tena, ninataka kukuahidia tena, ukirudi kwa mzazi, ukirudi kwa bwana yako, ukirudi kwa mke wako, ukirudi kanisani, ukirudia baba wa kiroho, urudi kwa ushirika, Mungu atakufika tena. Utakuwa na nguo ya utukufu na utaonekana uchi tena. Maandiko inasema akavalishwa viatu, akavalishwa viatu. Viatu ni establishment, akasimamishwa tena. Nimekuja kutia moyo wewe uliopotea, wewe unasikia ni kama umefika mwisho, unafikiria unaweza kujiua, unafikiria hakuna mtu anakupenda. Jirudie tena na urudi nyumbani, jirudie tena na urudi nyumbani, jirudie tena na urudie wazazi, jirudie tena na urudie Mungu wako, urudi tena. There is another chance. Maandiko inasema ya kwamba baba akasema tena, kibieni, mutafute ule dama mzuri, mumutengeneze, mumupike, muweke nyama choma, muweke sherehe. Maandiko inasema ule kijana akashijiwa tena. There will be a celebration again katika maisha yako. Hata kama unaona you are beyond repair, unaona kama there is nobody ambaye anakuelewa, lakini nataka kutia moyo, rudi mahali pako, rudi mahali unahitaji kusimama. Kuna
zamu yako, urudi katika zamu yako. Huyu kijana alishijiwa, mtu ambaye alikuwa anakula na nguruwe, mtu alikuwa anakula mabaki ya nguruwe, sasa anashijiwa ng'ombe. Ng'ombe imechinjwa, dama imechinjwa, kuna sherehe kwao, kukawekwa wimbo, kukaanza kuibwa tena, wakaanza kuselebrate tena. Nimekuja kukutia moyo, nikwambia ya kwamba there is another chance, there is another chance. Come to your senses, jirudie, kuja kwa mawazo yako, ona unaweza kurudi, usione aibu ya kutubu. Huyu kijana hakuonea aibu kutubu, alienda akatubu mbele ya baba yake, alirudi kwao, akasema niko na kwetu. Kwa nini unapigwa na baridi? Kwa nini unakula na nguruwe? Kwa nini unateswa kule nje? Na kuna mahali unaweza kurudi, kunaitwa nyumbani. Rudia wazazi, rudia mzazi wa kiroho, rudia mzazi, rudia watoto wako, rudia mke wako, rudia huduma, urudi kwa maombi tena, urudi kwa kusifu tena. Let me encourage you today. Huyu prodigal son, wimbo ikawekwa, kukawa na sherehe, watu wakaanza kucelebrate, watu wakatoka majirani wakija kucelebrate, na huyu kijana alikuwa amepotea. Ninapoendelea, nataka kutia moyo nikwambie, sio wote watafurahi. Najua unajiuliza, nikirudi nyumbani kutaendaje? Sio wote watafurahi, maana the elder brother hakufurahi. Alianza kuuliza maswali, akasema huyu kijana aliboda mali yake na sasa amerudi, watu wote hawatafurahi. Pengine unajiuliza, nikirudi nyumbani, nikirudi kanisani kwetu, nikirudi kwa mke wangu, nikirudi kwa watoto wangu, itakuwaje? Lakini nataka kutia moyo nikwambie, huyu elder brother hakufurahi, lakini baba alisimama na mtoto. Usijali ni wale watakuongelesha vibaya, usijali ni wale watakuuliza maswali, lakini kile nataka kutia moyo ni ya kwamba jirudie na urudi nyumbani. Ninapoendelea kusummarize, nataka kutia moyo nikwambie, baba alisema maneno haya, akasema huyu kijana wangu alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka tena. Nimekuja kutia moyo, unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa unafanya biashara, kumbe umekufa, kumbe umepotea, lakini siku ya leo Mungu anatutia moyo na anatuambia ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kujirudia. Nimekuja kutia moyo kwa ibada ya leo. Come to the senses, come to your senses, ukujirudie tena, urudi mahali pako. There is another celebration, kuna celebration. Utashijiwa tena, utavalishwa viatu, utavalishwa nguo, utavalishwa pete. Kuna watu wanakugojea. Not everybody is against you. Hata kama unalewa, hata kama unafanya usherati, kama huyu prodigal son, hata kama uliuza kila kitu, ukapoteza mali, ukapoteza vitu zote, nguvu zako, umepotea miaka nyingi, jirudie tena na Mungu atakurehemu. Jirudie tena, Mungu atakusamehe. Na siku ya leo tunapoenda kuomba, nataka kukutia moyo nikwambie ya kwamba there is another chance. Our God is a God of second chance. Our God is a God of second chance. Atakupatia nafasi nyingine. Rudi kanisani kwenu, rudi kwa Mungu wako ambaye anakuita, rudi kwa wazazi ambao wamekugojea, rudi kwa mke wako, rudi kwa bwana yako, rudia watoto, rudia huduma yako, rudi ukaombe tena, rudi ukasifu tena, rudia kipawa chako. Wakati huu ujirudie tena, rudia maisha yako. Angalia vile uko. Huyu prodigal son aliangalia vile anakula na nguruwe, akajirudia, akarudi kwao. Siku ya leo angalia mahali uko na mahali ulikuwa na mahali unahitaji kuishi ama kukaa, urudi mahali pale. Siku ya leo, our God is a God of second chance. He is going to restore you. Usikae bali, usipoteze kila kitu, usipoteze maisha yako. Kuna Mungu wa second chance. Nataka kutia moyo kwa ibada hii, nikwambie ya kwamba jirudie tena,
Jirudie tena. Hakuna haja ya kuteseka, hakuna haja ya kukula na nguruwe, hakuna haja ya kukaa na watu hawakupendi. Uko na nyumbani mahali unaweza kukubalika tena. There is a God who is waiting for you. Mungu amekujua mikono, wazazi wamekujua mikono, marafiki wako wale watakukubali. Hata kama elder brother hatafurahi, shetani hatafurahi, marafiki wengine hawatafurahi, lakini wewe rudia Mungu wako, rudia mke wako, rudia jamii yako, rudia huduma, rudi kanisani kwenyu, na Mungu atakubariki. Nataka kuomba na wewe ikiwa hujaokoka, nataka kuombea, nataka useme Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimetubu dhambi zangu, nisamehe leo na uniokoe leo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo nitarudi nyumbani. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Nataka kutia moyo, rudi kanisani, rudi kwa watu wenyu, rudi kwa nyumba yenyu, rudi kwa Mungu wako na utabarikiwa. Nataka kuombea wewe unaonitazama, ni kuombea urudi kanisani. Kuna baba anakupenda, rudi kwa baboma. Kuna mama anakugojea, alikuwa anakupenda, hata sasa anakupenda. Kuna watoto wanakugojea, kuna wazazi wanakugojea. Wacha nikuombee. Baba, ninaombea anayenitazama na anayenisikiliza, amepotea, lakini naomba siku ya leo arudi nyumbani, kanisani, kwa wazazi wa kiroho, kwa wazazi wa kimwili, kazini, kwa watu wao. Mahali amepotea, kwa mke wake arudi Bwana, kwa watoto arudi Bwana, kwa bwana yake arudi Bwana. Wafanikishe na umlinde Bwana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Rudi tena, unagojewa. Baba atakuchijia, Baba atakucelebrate. It is another chance, urudi nyumbani. Jirudie na Bwana kubariki. Shalom, shalom. May God bless you.